Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemwambia Waziri Mkuu wa Norway ole wake akanyage nchini Israel, huku akikataa ombi la waziri mkuu huyo kutembelea taifa hilo la Kiyahudi. Jonas Storr alidai kuwa ziara hiyo ilikataliwa kutokana na Norway kuunga mkono maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu dhidi ya Israel pamoja na kutambua kwa Norway taifa la Palestina. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekataa ombi la waziri mkuu huyo wa Norway Jonas Storr kuzuru Israel akitaja sababu za kisiasa, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Norway la Dagens Næringsliv lililoripoti mnamo Jumamosi. Storr alithibitisha suala hilo katika gazeti hilo akisema aliambiwa kuwa huu sio wakati wa kupanga ziara. Alieleza zaidi kwamba wazo la kuzuru Israel lilikuja wakati wa kuhudhuria kwake katika mkutano wa kilele wa amani wa rais wa Marekani Donald Trump huko Sharm el-Sheikh mnamo mwezi Oktoba, na ingejumuisha vituo katika mamlaka ya Palestina pamoja na Jordan. Lakini pia alitamani kufika Israel kukutana na waziri mkuu Benjamin Netanyahu, lakini Netanyahu aliahidi kwamba hawezi kuruhusu kuingia kwa kiongozi huyo nchini Israel. Storr alidai kuwa ziara hiyo ilikataliwa kutokana na Norway kuunga mkono maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu dhidi ya Israel ambayo inamsaka Benjamin Netanyahu na baadhi ya washirika wake wa ngazi za chini, ikiwa ni pamoja na waziri wa ulinzi wa zamani Yoav Gallant, pamoja na kutambua kwa Norway taifa la Wapalestina ambalo linapingwa vikali na ikiwa ni mstari mwekundu wa Israel. Ndiyo, nadhani sehemu ya serikali ya Israel zinaitikia kwa njia hii kwa nchi ambazo zimeonyesha upinzani dhidi ya vita vya Gaza na zimetambua taifa la Palestina, Storr aliambia gazeti hilo. Hakuna sababu ya kuidhinisha ziara ya waziri mkuu wa Norway kwa kuzingatia mwenendo wa Norway tangu Oktoba 7. Chanzo kinachofahamu suala hilo kililiambia gazeti la Ynet la nchini Israel. Bado kwa muda mrefu watakuwa na jukumu siku inayofuata, sio kwa sababu tunataka, lakini kwa sababu wa Marekani hawatatuuliza na watataka ufadhili wa Norway. Storr alidai kuwa ziara hiyo ilikataliwa kutokana na Norway kuunga mkono maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita. Hivi majuzi Storr alichagua kuhudhuria hafla ya kupinga uzayuni ambapo uliendeshwa katika kituo cha kupambana na ubaguzi wa rangi. Shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo limeshutumu Israel kwa mauaji ya kimbari ni moja katika kundi la washirika kadhaa ambao hupokea ufadhili wa serikali ili kupambana na chuki dhidi ya Wayahudi. Storr alichagua kushiriki katika hafla iliyogeuza tukio la kutisha la mauaji na mateso ya Wayahudi katika ukumbusho wa Kristallnacht, usiku wa kioo kilichovunjika, kuwa silaha dhidi ya serikali ya Kiyahudi. Wizara ya mambo ya nje ya Israel ilisema hii ni dharau kwa kumbukumbu ya wahasiriwa wa Holocaust, haswa kwa Wayahudi zaidi ya 750 wa Norway ambao walifukuzwa na kuuawa na Wanazi na washirika wao wa ndani, iliendelea kueleza taarifa hiyo. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile kilichoelezwa na waziri mkuu wa Norway Jonas Storr akisema kwamba waziri mkuu Benjamin Netanyahu amemkataza kuingia katika taifa hilo kwa sababu amekubaliana na mpango wa kuanzishwa kwa taifa la Palestina, lakini pia kuunga mkono mahakama ya ICC juu ya kumkamata waziri mkuu huyo Benjamin Netanyahu. Endelea kuwa nasi na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.